Wakili wa utetezi Moses Mauna naye akifika hapa akiwa anasema kwamba begi hili kubwa lilionalo ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba limebeba mafaili ya umuhimu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kwenye kesi hii ya uhujumu uchumi na utakatishaji fedha na umkabili Lengai Ole Sabaya pamoja na wenzake sita ambao wanadaiwa Januari 22 mwaka 2021 walipatia kitita cha shilingi milioni 90 kutoka kwa mfanyabiashara Francis Evaristi Mroso. Habari moto moto, breaking news na vipindi vya heka heka, usikose kutufuata YouTube. Zeutan, Zeutan.